Ya Bungoma tuelekee Uasin Gishu ambapo wanaume wawili wanauguza majeraha mabaya ya moto katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret baada ya mtungi wa gesi kulipuka na kusababisha moto mkubwa mtaa wa maili 4 mjini humo. Calvin Chitwa na habari zaidi. Kisa hicho kinajiri pale mtu mmoja alipojaribu kufungua mtungi huo wa gesi kabla ya kulipuka na kugonga taa ya stima na kusababisha moto huo. Alikuwa anamsaidia kufungua gas. Alafu hiyo gas sijui alikuwa anabadilisha hiyo hiyo kitu kingine ya juu hiyo. Sasa vile alibadilisha na stima ilikuwa on. Hawakuwa wamewasha stima. Sasa hiyo kitu, hiyo gas ili affect na stima na gas ikalipuka. Walitumia mbinu ya kuifungua kutoa ka plastiki kale kalikuwa juu ili ndo wafunge ile bana. Lakini kulingana na vile walifungua ndo waisukume, ile hewa ni kama ilitoka ndo ikaenda kupatana na stima. Moto ulisambaa kwa kasi na kusababisha hasara kubwa. Kangangana kufungua mlango, natoka nje nikapata mzangu anaungulia nje. Hata hivyo, wenyeji wa mtaa huo wamewashukuru maafisa wa polisi kwa kufika upesi eneo la mkasa na kuwasaidia kuwapeleka majeruhi hospitalini. OCS ya react immediately, wakakuja, walikuwa askari wa wili na driver, wakakuja wakaona hapa kwa scene, wagonjwa wakapelekwa kwa gari. Sio that they are out of danger, but they are doing well. Ifo ndi ameniambia. Wamelaumu baadhi ya kampuni za kuuza mitungi ya gesi kwa kukosa kutoa hamasa kwa wananchi kuhusu mbinu salama za kutumia mitungi hiyo na kutofautisha iliyo na hitilafu. The manufacturing companies wale ambao wanatoa hii mitungi ya gesi, naomba pia na watoe hamasisho kwa raia, because ni kama unauza sumu na waambie raia hii ni sumu, kwa sababu hizi mitungi ni hatari na kampuni, kila kampuni inatoa mitungi yake na standards tofauti. Ningependa pia wakuwe na kitengo cha kuhamasisha raia jinsi ya kutumia hii mitungi na jinsi ya kukabiliana na hatari kunapotokea wakati wote kutoka kwa hii mitungi ya gas. Calvin Chitwa, TV47, County of Uasin Gishu.